Hey guys, baada ya Georgina kutrend, sahi ni time ya Betty Kyalo, one of the best anchor, and now video yake mbaya ina trend kwa internet. Mbona people mko mnajirecord video kama hizi? Do you ever imagine of what will happen if such a thing happens like this one? Sahi image ya Betty Kyalo manze imeharibika, imechoma. Manze mi siwezifanya kitu kama iyo. Don't ever try guys to record yourself na video kama hizo. Just maintain your privacy. Or what do you think guys? Let me know in the comment section.